Set a pinch. I'm just going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Come here. So your time starts now. Pain.
for the next question, use the oranges that I gave you. And question 3, now you can mix it with the groundnuts. Ati? Baada tunakuona, kuja tu straight. Kiyote ni kwako. Ni kwangu, at first ilikuwa kwangu. Lakini walisema nisonge huko ndo niachie watu wengine space. Hii ndio 25,000. Yeah? Eh ni. Kijana yangu kena. Hmm. Sofa set. Sofa set. Niliweka sofa set wapo. Sofa set. Sofa set. Hapa ndio two bedroom. Eh? Ama hapa si kwangu. Kwani hapa si kwangu? Hebu kidogo ni check. Kitanda ya 35,000. Eh, hii ni original. Hii kwanza ni bamboo. Hii ni bamboo. Eh. Spring. Kwani wewe bamboo za siku hizi ni mbaya? Wewe kuna mtu alinexchangea kitanda. Wewe manza wewe. Hii ndio TV ya 35,000. Sasa unaona hii ni vile nilibaya usiku pale Githurai. Sasa waliniambia ni flat screen. Weka news. Ujambo na karibu kwenye habari zetu za leo. Sioni. Iko wapi ile msichana anasoma news? Ujambo na karibu. Taxi yangu ishafika, nitumie tena na Uber. Nini tushike, sema tutaenda nayo. Labda nafanya nini hapa? Twende. Ngapana.